Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na taarifa kutoka nchini Afrika Kusini zinaelezea kuwa aliyekuwa kocha mkuu wa Wekundu Msimbazi Simba Sports Club Mdo Martin yupo mbioni kujiunga na timu ya Mazuri na ushiriki ligi kuu ya nchini humo Afrika ya Kusini, yani PSL. Kwa mujibu wa mkataba wa awali uliovuja mitandaoni ambao bado haujathibitishwa, muonesha kuwa kocha huyo alikuwa ameahidiwa mshahara mnono kabisa unaofikia shilingi za Kitanzania milioni 77 kwa mwezi pamoja na mahitaji mengine muhimu, na alitakiwa kuwa hadi tarehe 30 awe amethibitisha au kukataa ofa hiyo kutoka nchini Afrika ya Kusini. Baada kutoka kwa taarifa za Simba Sports Club kuachana na kocha huyo kutoka Hispania, kumezidisha uvumi wa taarifa hii kuwa huenda alichagua kukubali ajira mpya ya huko nchini Afrika Kusini, ambako kumepatikana dili nono kuliko lile ambalo alikuwa nalo Tanzania. Amazulu imesisitiza kumlipa mshahara wa randi 525,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 77 za Kitanzania, nyumba kwa ajili ya makazi, gari ya kutembelea pamoja na kadi ya kujaza mafuta kila mwezi. Tiketi mbili za ndege za daraja la kwanza kwa kila msimu, yani kwenda kwao nyumbani na kurudi. Huenda maamuzi ya Simba Sports Club kuachana na Pablo Franco leo Jumanne Mei 31 yakawa na faida kubwa kwa kocha huyo, ambaye pia inadaiwa anawindwa na vilabu vingine ambavyo ni Orlando Pirates ya Afrika Kusini tangu mapema na Raja Casablanca ya huko nchini Morocco. Basi endapo kama Pablo Franco atakuwa amekwenda huko nchini Afrika Kusini, atakuwa amelamba donge nono kweli kweli, na vilabu hivyo vimeweza kuona uwezo wake na kuweza kuvutiwa na vile anavyoweza kufundisha timu, wakiwa na matumaini makubwa kuwa timu zao zitaweza kufanya vizuri zaidi. Basi tunatakia kila laheri Pablo Franco huko anakoelekea baada ya kutumikia Simba Sports Club kwa msimu mmoja. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo bodana na wasanii, sawa kusubscribe channel yetu. Asante sana.